Isipokuwa ile maneno iliongewa hapa haikuwa mzuri sana. Na najua hinga amekasirika. Lakini nitaomba msamaha. I will kneel before him. Nimwambie tafadhali soko ya maribati. Hata ile 50 million ulikuwa umeweka tuongezee sasa iwe 1 million ndio tuendelee. Iwe 100 million tuendelee kujenga hii soko yetu. 100 million tukianza tunaendelea mzuri. Lakini lazima niwape warning. Ninyi mkitusi serikali, mkiendelea kuongea mambo mazuri, mambo mabaya kuhusu PS Inga, hata kudhubutu kutusi rais wetu, haki ya mama, hakuna kitu tutapata. Tutaachwa hapa peke yetu, tutalea miaka ingine 10, alafu kutoka hapo sijui tutaenda wapi. Mtu yeyote yule, awe kiongozi, awe mtu raia, awe nani, asidhubutu kutusi rais, ama adhubutu kutusi serikali yetu. Our government ni yetu. Ninyi mlikuwa hapa mkapigia William Samoei Ruto 100% out of 53,000 he got 51,000. Yes. Wasikia? Yes. Hakuna mwingine alishinda William Ruto hapa Baraka constituency. Hakuna, hata mimi nilikuwa na kidogo sana. Kwa hivyo usianze kusema wewe ndio unajua watu wa Baraka kushinda yeye. Mwezi wa 5 June tunaenda kumwalika akuje. Akifika hapa Baraka, watu wapende wasipende, atufungulie huduma center, na atufungulie land registry, na atufungulie KMTC. Sina mbaya hiyo. Na hiyo ndio yote tutafanya tukiendelea. Ataenda kwa maji huko juu Kibunga, tutaenda university yetu aende kaikague, kwa sababu hatuwezi kubali maendeleo yetu kanyangiwe chini. Karama ugaba kije mbecha chetu cha siti ya mbubuli pijaga. Mdede mwira na hali hako vikuko vikunde kwa weta. Mchoke MPC. Uyonere unebura chukuru chetu cha kawa. Uone mtu wakete chukuru mbega. Na eno. Agano to kari kire na president. Atungule le yo. Atukome to bari vendele kudonga. Atukare ni mwega. Kukia tuletu? Mweri yuyo wetano weta andatu. Tuwekila tariki ya president kuya Baraka hivi kauti. Na hivu kwenda president ya muno. Hivu kwenda mbiyo? Muno. Hivu kwenda president ya muno. Ya mwireni. Mwudhara kwa teni ujiye diri ya muonyo. Rawa na muonyo. Kibu? Yeah. Chacha alina keruku tuwa ringire president kura. Kwenda ende ale ale chacha. Agetu hivu ya toni ingira. Yeah. Kana tini? Kutio kwa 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 buturo mito kwa kwa buturo mbete. Na ya turo mbete ya kwa. Na atia tu ilan kapolo tila ona na ona na ona na ona. Tumwiri mwega. Barabara yetu. Na kuma meomponi. Kupi mbokotima. Na chiongo katunga. Nye kiwe tendani. Nye kuro tila wani makaisi. Na mbili kiyona mbunge. Mpenda kuona muru komeni na mpwe muno. Tunengela mkondi. Ujanjangisho nye katunga. Tengo barabara ndio ndio kwa sana kali kweka. Wewe president haya tafadhali. Tuboro bendele ya kumaga bali bati tuipige kuruna tuongele central event tuni mwaka mkuyoni. Yes. Kupenda. Akurudira inu. Ndio ya kitoro ya adui yake. Kaka ile bato kwa dona tu wewe. Tengo ile bulunga bato bonga bage kwa dona tu wewe mbona ndio kupio. Ona nyope akuja mwenye kwa kana tu wewe. Aga kukwita miaka 10 ina. Tugea kaa KMTC ino. Kuruhibiria, kuruhibiria, kuruhibiria. Na hizi watu kuga, ona kuko kibuga kwetu. Kijema kwenu yetu ya maribati. Na hivyo ya mutanga zireni, hivyo kwa maribati. Kutiba kwa yetu yu yetu. Kupa hivyo? Zoko mwa ya akari ila advertisement hivyo yari ya magana maire, mamirongwe tano, na ono kuga magana bakatu mamirongwe tano, na jione advertisement ya bechi gana. Lakini, ojo ba kwa nega benchi ni tuto kwa nega na chiongwa. Chiongiri ya mweno tu benchi mbiki mono mono mono. Na meo mboli hii biko za benchi mbiki mbiki. Hini yonko luta benchi hini. Nisha terikari. Babuga, no kweno tuwe doke tu miangere na 1,050,000. Tuchoke tu miongere 50. Hini mwakike kinya 250. Tuko kweno kengeru mpia. Migo tamujumbe wenu. Nisha kota mkona. Mkona kana ni alwe wa advertisement mbere. Na bukona keja, mbunye piaga, kengutubi nekira kontrakta, ambira waka.
Bupende yako na butipende. Bupende yako. Bupende yako. Katu akirweni. Onwe drone million igana toti kwenyo. Bupende yako. Yako. Ete na oto kwa zibu alubanga. Piesi ura tunekere yoi. Atuwa malimanti. Aga ukado ura kare kare neka ugare. Eno tiko akira malimanti. Ona ndobabe mwichone na aliba kwenda doko. Aka mira no. Uteve kakabuti ya teve. Tiku wadeta. Chekalika matina doko. Ndiyote kubarombera. Kazi kwao. Tuka PS. Kwa muruma angiri yabu kwa mwetama liyeto matemega. Agenteke kana kabengatia. Abengatia na atakazi. Kamu elejiwa mai. Mbukwenda. Mbile tunye kwa liye waganu. Lakini uti untuwa vidara kwa mwe kuro mwari kwa liye ndato. Ito uke ala liye ndato na nini. Ati untuwa vidara. Mbukwenda. Iba ala geruwa mpora. Ona dirikari huya ala geruwa. Mbukwenda. Kwa liye ma. Kwa liye la hinda. Mwela na rubiche kalika market yago. Pate kwa ya milioni mironga tani pa kwenye. No to work with the view of that and going million in Magana Matu. If we have a direct team to have Corona, the president Nayaga, to Alienwe, to where he to Quenda, at where he can go to work, I have to wear a Santa Sana. But in the end, Cambodia Yuma, no Tango Man to Mara, Hamura Yama, the band, you were a gay, damn you were a gay. I'm everywhere at the Kauga. Etera dimu kegia itu tavavali pure atongoria itu gatwe na kwenyivya pere atongoria babange utie mutongoria munene kirukiyo yungu MCA wa Malimanti wana kambunyu mwije mweta ni mimo no niteyo kati agiri mweta kitiyo buru MCA wetu senator wetu woman rep governor ona president bote ora mukoro ora munene winara tumweshimara yake mbukwenga ndio kia leo kiuga gai ukaiba ti president ya tigere twa ku MTC ndio yewe yake twa ukaiba ti president ya tigere baki huduma center na wewe yere yake ukaiba ti chief justice ya tunengere kotira wewe yere yake tumaga tukiete katunga katunga baki tunengere ndio kwa yao ya mbere wapo yago ndio yeye kiro mbere yabo uri ndio matu katunga yago ndio yeye kiro mbere milioni imwe miroko kuwanja yo tu tiete ku kirare munde ukiuga yo eti nawe bokwenda ndo dainga kamuira pole atu malimanti ba ugire pole wali ya ro tairo ago bokwenda wali ya ro tairo ago bero tairo ago mire pole ba to biro ni kadari brogetano tuongeri tike kadari mwe pro de ro tere to dieta to dieta ba ba yete kale pwe dainga tu to kurega ona kare ya kuneke la leo kane cha biroko mwanja na itano mboko ina chupio no to mkuruma mtu uti ede mboko ene kaula no gato nite ayo ato bali banti no gato nite ayo mko pole biuria no to mboko ene yetu jio to aroga bietu kama to batemega sikari ne karagua tibo bera em de kwa bera kitongi to aguka ya no to sikari yetu tibo ato beto kabuireni Bukwana kwa hivyo yetu, bukwana huduma center, bukutio na eno land registry, tuweke MTC. Kwa lenji ya limu tuwaka na araba, alicheka chionko, na baki chino cheto tuyo tukiru vada. Kama mwere niyo mai, balibanti. Kwa hivyo yetu, mkaja kutuweka ngaba na wenu, nwemi tamu imwe, karake kabiru kwa 100%. Kwa hivyo yetu, hivyo yetu, mbuka niyo tiyo tukwenda. Ndakero kire mantu bakwenda into byonze ene chubagira muyinge ndenda taraka eno yeto taraka ni bi county naibo kwenda na kagita ko akije to kaliyo mono kero ki e chubara meba meba ile yes kwenda e na to ngo ngume ngo gito kwenda ni muyinge nawe to bogo kali utie na roje utie na barabara stima buye ti ko yoru boti agire kwe bikali ba to amu moga to chubira itaraka kwega Bokwenga. Ya ni toka ukana ni. Na tina kirumi. Bokwenga. Ya boga ukana. Kuruka meli twinde, twalie ni rwalie romwe, baba kuga ye baraka ibaga ukende, twe balinga na njogo memwe, tubere chono kani mono. Bokwenga. Ba chono ke. No toka da baraka twe twalie rwalie romwe. One voice. Etera wo bone. Kadibu. A
asante ni sana Mungu awabariki. Na hapa tu kancho penye mbuge, mbuge asante ni sana. Umejitokea asubuhi. Sivyo? Ukajitokeza, ukakuja hapa ili tuone maendeleo. Na mimi siwezi kuleta watu wote wengi namna hii. Tukienda kufanya kazi nyingine ni kukagua maendeleo. Sio ndio ndio mnataka? Kwani mlinichagua nifanye nini? Sielete maendeleo. Mkanichagua mkaniambia ndabunge, ukatitee baraka. Si namna hiyo? Sasa mkiniambia wewe kitoka kazi yako ni kukaa bunge. Kwani mlinichagua nikae wapi? Sini mbunge. Nitetea serikali yetu. Nitetea uko mbunge. Daraka ipate haki yake. Tumesikia hii. Tumeona koti yetu. Haijajaa vizuri. Lakini naenda kuongea na hakimu mkuu. Chief Justice. Martha Koome. Tumalize hiyo koti. Tumeona huduma center. Iko 100%. Imetengenezwa vizuri. Tumumiona nini? Tumeona land registry. Perfect. Sasa tuko hapa KMTC. Na yule anasema ni mchezo akuje KMTC aone. This is an example of what development is about. Hii ni example muhimu sana. Tuonyeshe maendeleo ni nini. Kutoka hapo tuende Katunga, tuwawekee soko ya milioni 1.170 ndio tunaenda kuanzisha leo. Alafu kutoka hapo nirudi Nairobi nikamwone PS Dinga.